Mimi wanasikia niko Kenya lakini sasa niko mwiki. Nikuwa na soma masomo ya nutrition. Na hii ndio ile kitabu niliweza kuandika baada ya hiyo miaka 5. Na nikasema vile hatukushuhudia ile nilikuwa Netherlands tukiwa wote, nitabeba vitabu kadhaa. Ndio siende lao, nikiongea mtu anaweza jiangalilia asikie tu vile hiyo degree ilikuwa kidogo. Ukishika hivi unasikia kama ni uzito, si ndio? So hii kitabu nilikuwa nafanya kazi na Terere. Na ninashukuru Mungu ya kwamba aliniwezesha kufika hapo. Bwana asifiwe. It has been a long journey and I want to recognize each and every one of you that got time to be here. My parents, my brothers and sisters, my aunties, my uncles, friends, church members. I'm really so very grateful. For the last 5 years it has been on and off. Some months I'm in the Netherlands working on my documents with my supervisors there. Then I come here and I do a lot of work in Wiki. But I want to thank God that He has enabled me to come this far. Like we have heard previously, Dr. Motie, ama Baba Beki. Saingine wanaashwa wana watoto wakiwa nilianza peki akiwa mdogo, alikuwa hata hapo amefikisha miaka 2. Wakati nilianza kwenda Karen na yeye akakuja akanipata nikiwa masomoni, nikaenda nikarudi akakuja na nikamwasha tena akiwa na miezi I think 1 year, nikaenda. Na ninashukuru Mungu ya kwamba ametuwezesha kufanya hiyo kazi yote na mwishowe kuniwezesha kumaliza hiyo degree. Ile nilijitetea. Kwa hiyo kitabu kuna wale wataweza kupata nafasi ya kuiona. Kuna karatasi iko hapo, iko kado, inaitwa proposition. Hii ni maoni, tuseme ni ile philosophy. Unajua PhD ni doctor of philosophy. So ni philosophy katika nutrition. Lakini hapa kuna mawazo ambayo niliweka, ambayo unaweza kubaliana nayo ama mkatae. Lakini ukikataa lazima uniambie kwa nini unakataa. Na mimi nikikubaliana lazima nikwambie kwa nini ninakubaliana. Tuseme wale wamejua mambo ya kupanda hiyo ropes za juu. Mtu anashikiliwa anawekwa makofia, anawekwa mishipi ndio asianguke. Lakini kutoka side moja kuelekea ile nyingine, saa nyingine unaona kama utaanguka chini. Lakini wale watu wako chini wanakushikilia na wanakwambia hutaanguka, endelea, utafika mwisho. Na ndio ile kazi umefanya. Na ndio ninasema ni asante. Umenisaidia hata ikiwa labda wengine hatukuwa tunaonana kwa mwaka mzima. Hata ile simu tunapigania simu, bado unasoma. Niko tu. Asante. Bila niliulizwa maswali kuhusu hii thesis nikajibu nikafika wakati wa kupewa certificate. Profesa wangu alikuja na certificate ikiwa kwa hii mkebe. Na mkiangalia hii mkebe, imeandikwa university ile nilitoka. Wale ngeni university. So inside that mkebe, kulikuwa na hiyo certificate. Wow. And in it is a certificate of degree of doctor. And in this certificate, what they say, wanasema jina yako, na ile thesis ume defend. Kwa hivyo katika hii certificate wameandika nilidefend hii thesis na hii title yake.